Baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza kuwa shule zitafunguliwa tena mwaka huu hadi mwakani, wakazi wa Urum eneo bunge la Loima mpakani mwa Kenya na Uganda wanaalama kuwa watoto wao watakosa masomo sasa kwa miaka mitatu baada ya shule ya pekee kubomolewa na upepo mwaka 2017. Tangu wakati huo wanafunzi wengi wa eneo hilo waliacha shule kwani shule zilizoko karibu ziko nchini Uganda kumradhi, na ile iliyoko nchini iko kilomita 70 kutoka Urum. Cheboit Emmanuel na taarifa. Hapa ni katika eneo la Urum, eneo bunge la Loima mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda. Licha ya eneo hili kuonekana yenye hali shwari ya anga tofauti na sehemu zingine ya Turkana ambayo ni kame, wenyeji hapa wanalalamikia serikali wakisema wamesahaulika. Sasa nyinyi yuko wapi? Akufika tu saa kura, unaanza tu kukimbia na Urum kutafuta tu kura. Sasa kufika kusako akusaidia sisi, nyinyi unarudi nyuma. Wazazi hapo wanasikitika kuwa tangu upepo mkali wenye dhoruba ingoe paa la shule hili yapata miaka mitatu iliyopita, hakuna yeyote aliyekuja kukarabati. Mambo ya shule ni mbaya. Analeta aibu hapa. Paka community ya watoto, yote anapata aibu kwa sababu shule na imeharibika mwaka mbili. Nepeta. Shule hii ambayo ilikuwa na watoto 400 kuanzia darasa la kwanza hadi la 8 halipo. Hata jengo hili ambalo ni ya watoto wa chekechea kwekwe imemea ndani ya madarasa, ishara tosha hapa imekuwa mahame. Watoto wamekosa kusoma kabisa. Wale wasichana wamekuwa hapo kwa shule, ameamua kuoleka. Wale wakijana walikuwa hapo kwa hii shule, ameamua kunya pombe kuelewa tu kwa sababu hakuna kazi nyingine. Akina mama wa Urum wakiongozwa na Teresa Ayanae wanatoa kilio chao kuhusu adhari ya shule hii kutojengwa. Sasa hivi watoto wetu wameanza kuhangaika. Ile alikuwa anabaki hata hiyo amepata mimba, wasijana yangu mbili, ngine iko class 7, ngine iko class 8. Hiyo watoto ile kutoka hii shule ambayo alifunjika hivi. Watoto yangu sasa hivi anaanza kuharibika katika nchi yetu hapa Loima Urum. Wazazi wanasema walikosa kuhamisha watoto wao katika shule zingine za karibu sababu ya umbali, kwani shule ya karibu iko Uganda sehemu ya Kotido. Hakuna shule ya Kenya karibu hapa. Yote ni mbali. Lorugum kilomita 100, Lokiriama kilomita 50. Shule haikwenda karibu hapa wajie. Kama watu na nachindwa kule kutengeneza hii shule, lazima kwa watoto kupeleka hata kama hata shule haikwenda. Wito umetolewa kwa maafisa wa serikali ya kaunti pamoja na wa kitaifa wafanye jambo kabla mashule yafunguliwe rasmi mwaka ujao ilivyotangazwa na wizara ya elimu. Tunaomba sana nyinyi wa rais wetu wa Kenya, tusaidie sisi. Tunapata hata mabati mapeke yake, hata mlango tunapata. Tunalia sana kwa sababu ya watoto yetu. Sana. Iwapo shughuli za masomo zitaweza kurejelea kama kawaida, wanafunzi zaidi ya 400 wanaosoma shule hii ya msingi ya Urum hawataweza kupata pahala pa kusomea. Wizara ya elimu imetakiwa kujukumika kuweza kukarabati madarasa haya kuwezesha mafunzo kuendelea. Ni kiripoti ya runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Urum iliyoko mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda. Mimi ni Chaboit Emmanuel.